السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلت كوف ما كنت يعني نرجع من راهم نجي مثلا راهم وانا نسير جوا ما بفهم بعد هيك يوم بعد رجع من بن لانسوري جاري هون ولا هون فمبيلي قاوا داو نوصو ما ختمة يا هم نجي نيكا يا ودي افريكي جوزي لان امي غا موني سوني بابا هانو زينو غزا جيري ديشي سي ماشي ميكا ودو سيونا بان ولو هانو زينو غزا جيري ابن جان هذا مخبان اسمي هون نبانو دون سيري مو باش ندوني دوهاني كاودر ليو kama msihiri wa mzee wa hatu mzafani kwa hini adriana wanjia msirini ili mwani sanimbawi hauraji na mna ikawa liya khitma yu ndede yao na imakati ya muhammadi wa narizan shiu mundu wakati unadawa na wabeha ya khitma Allahumma bi tuadina wa bi muajina wa ajina fi dini wa dunia wa al-akhira ha anta lamu ahalum wa la tafadina ya maulana ma nahlamu إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Amin. Zimeh dakika chache mwajieni munasaba romani tunajuka na makalima maili nzima la rais wa itihadi umrao kizuru kama haubeha huko natanga sumuwa ni wazaha ni ahli za umarum banda abu narujuka shidia dakika chache au makara chache Qur'ani kau itihadi wazaha watamanize kwa kila zao Qur'ani zitarasoma kisomtu soma kusoguma na uwe ni ze ahli za ahli kusukunyesu kwa juru sana nyesu mtipia mtipa mwikia kutu kia nika nina na mtipa wala wala kwa leo na alhaji ya kutenda dhani za hangu za mbua ya makalina yao ya mpambi wananyasi kwa kwa jamuwe bahati ya uvitae masifu usiku ya ajali ya miabira na sinao ya ukaya kana na wana wa masita takriban ikayao wa msihiri ya kusu walia ya kani kutindao shawu usiku ya kaujabani na kwa kusu walia na mtundu suku na mtuwa wifasiri ya hu wa msihiri ya kusu walia wa msihiri wa hajimali engezi nungu zinzi kazi jiriru ihoni kuzalazi mzijiru shaka mtu ukawa la tadri nafsu bi'i ardhin tamut usbuhu mwenyezi mungu amtie raha ngali huba yaanzani ngali nakukwahi wajaha msiri huu ioneshe izole zibidi za swala ya siswali msiri huu ndo usbuhu basi mwenyezi mungu amtamana mbeki izabidi ionesika ikali mwezi nane ya hera mawdhan njoka ya huu wazazi wa baba ushtahidiha na utaha zinguo na mataka wanzizo wana wajua tanga nyi vazima watabuhe wa denge habo hamadu wana utipia haka wajua zinguo zahe nizika wa zahe ya jakele nuananya insha Allah wa tebei insha yutine na mnye mnyezi mkwe tamani mnyezi mkwe tamani kaye ya kujutende mbiyade nuananya akhira mnyezi mkwe jandiye ye yake mifunguo ya kheri ili kwa mzaya kwa kutwa kiyama na nasi sonti pia rameshi mwana waikawu ya fariki ya mwahe haya mwanisha na itihadi kwa rao tusurukama nitakalime sada jiri kukiangi ya mwatila wa mjwaizi yoni mana isha mashiru shatuka shatewa mchini wajowe wa mwana changa ni mwana wai hatu katena mwana wa hatu heku rao na itihadi imane mahanisha shakaniyo hiyo shati hakikisho kaya dejaka wa msoafu wa uwazi yonamna ya utoshai mbaji mafundi mrabi ya ukaya
sisi de mazahid wa Mwenyezi Mungu mwadi jumansi tutoshaini kamba bahe na mzatahe Mwenyezi Mungu wabariki walele mzima kajitahina henga mwanao mzima ndu ya kufariki Mwenyezi Mungu kaja ya kaja fariki mahala tono dahuni hae mana fariku msirini na wanaweji wahema hayo yu kirike masiku yao wakaru mashtiga alati zirojina shawi Mwenyezi Mungu hatamani badala ya ufia marumajina ya jafio dahuni hae wabadani hae ni mafundi mwarabia kaya misirini ndeze nyumba za Mwenyezi Mungu Jato shahid bisonfi pia suwa ni mazhara nishina sina huu na nasiku kabatima yuka ya mzatahi na mbabahi Mwenyezi Mungu wabariki hawa unza huwa na hawa musihiri ushahidi taumu ujubala jaraha usulimu wa Mwenyezi Mungu na miroya damu ya sikura musiri sha tusumura mandi safine ya tusumura hotere kwenda za existeo sha zumura miroya damu au jaraha ikayawo ya jusma ya usulimu wa Mwenyezi Mungu jaraha ya sikura wa damu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mtuka mleba wana nyasonu waze mwanzao kwa mwanzao kwa mwanzao wa huli wa mwaka nisharaki kwa kwa chakawa ni mwanzao ni hata mtanimuli wakati promo na mge nga mparo ni rahisi wa hee itihadi kura kuzuri kama ya nita kimso mwana wadana na da huo alhaji mzima dani ya tekeze kalima tishu na mtufanya tila wa rahimu na kanjashi Bismillahirrahmanirrahim